Kilifi, ane marogo ne malogo ne kama marogo ne tem magitetia ituaria ministry ya miguda kana ministry ya urimim accounti ne inone kure maugete ne ukoro magitunye kithio miguda yao makiria mafamili mirogo etada tum ne hutetio ne udo oyo lo maugete ate marina maratathi makuna nyeneo ene miguda ino ikayare yao magikiria president Ruto na governor wa accounti no governor mu mungaro kurea augete aikoro makoro magete kira kuigirira ndeto ino. Basi mmejiropa. Ah, hao hao tu baba. Hata hao na tosha. Leo tuko hapa mchana wa leo kwa ajili ya masikitiko makubwa sana. Sisi wananchi wa Malimo tulikuwa tunajua ya kwamba huku kuna ardhi ambayo ni ya ADC. Ardhi hii ni ardhi ambayo imetengwa maalum kwa upanuzi wa miradi ya serikali. Na tunaifahamu. Sisi tumekuwa majirani wa shamba ya ADC kwa muda mrefu sana. Lakini sasa kitu ambacho kinatushangaza ni ule utoaji wa mipaka ya shamba ya ADC ambayo umefanyika kuanzia siku tatu za nyuma, ambazo hata sasa wanaendelea kutoa hiyo mipaka. Ni kwamba katika ile mipaka tunayoijua ya shamba ya ADC sivyo ambavyo imetolewa. Na ukweli ni kwamba wananchi wenyewe hawakuhusishwa. Wananchi wa Kakuyuni Ward hawakuhusishwa ama ulihusishwa? Wananchi wa Malimo hawakuhusishwa. Chifu hakuita mkutano, assistant chief hakutuita mkutano, DCC hakutuita mkutano ili tukajua ya kwamba watu wa ADC wanakuja kutoa mipaka ya shamba yao. Tafanya nini na watoto wangu mimi? Na kama ni serikali ili tupatie karatasi za nini za totally deed hapa. Hata karatasi ndio hii. Karatasi ndio hii. Hii ni karatasi hii. Walitupa hivi sasa wanakuja kutuwekea hizi vidude hapa hizi. Si waweke kule kwao. Kabisa. Waweke kwao. Si waweke kule kwao. Kwa nini walikuja wakaweka hapa? Waweke kwao. Sasa mimi naomba ombi langu ambalo nalitaka IDC nilikuwa naijua iko. Lakini hapa si mpaka wa IDC. Ninaomba kwa imani IDC ije iondoe hivi vigingi vyao wapeleke kule kwa. Waondoe. Sisi tunalia. Tunataka msaada, hata kama ni msaada kwa serikali. Serikali inaanza rahisi na governor. Tunataka msaada, manake tunapokonywa mashamba hatujui tuende wapi. Anarau utadhie ginyakorea mwena wasa.